The truth of the matter is, a serious politician seeking a serious position in government cannot campaign using wheelbarrows. That is a useless, demeaning campaign tactics. Even a member of county assembly, can someone campaign with wheelbarrow? Milungonika chotiwi, as Kajwang said it, to seek for presidency. Let me say the last one. What ODM is pushing through this handshake with Uhuru Muigai Kenyatta is to bring change into our constitution. To amend the constitution through BBI, devolve at least 35% of resources from the national government to the county government. Sisi tulikuwa tunapambana na hawa 2017 Jubilee party. Walikuwa wameleta manifesto wanasema oh wanataka kuajiri watu milioni moja, wanataka kupeleka uchumi kuwe 10%, wanataka kujenga sijui mabarabara ngapi. Sasa ile manifesto Jubilee yote William Ruto amerudisha kwa Wilbaro. Sasa yeye amechukua manifesto ya Jubilee nzima akaweka kwa nini? Wewe ukitaka kujua siasa ya Ruto ni siasa ya fujo, wewe angalia wamekuja hapa Nairobi, hapa Migori, wamekutana na watu aina gani? Wamekutana na wale wanatembea usiku peke yake, mchana uone hao ndani ya tao huko Migori. Si mnawajua? Niliona kwa Facebook wanaongea, sisi kama watu wa Migori, umeamua na nani huko peke yako? ODM! Baba decided to leave his own interest for the interest of Kenyans. 2017, Baba decided to leave his own interest for the interest of Kenyans. Yokanyanam. 2022, Baba, please don't leave your interest. May your interest match with the interest of the Kenyans, because Kenyans are ready for the presidency of Raila Amolo Odinga. What Baba can see while kneeling down at the bottom of Indian Ocean, Ruto cannot see while standing on top of Mount Kenya. We'll work with you and the president. Chochote ambaye rais atatuambia, sisi tutafuata. Mimi unasikia mahali nilikuwa sijasaidika sana. Kwa hivyo mimi nitakuja kwako. Hata mimi niombe maendeleo mbili tatu kupitia kwako na mimi niseme handshake imenisaidia upande ule mwingine. Big institution that anybody aspiring to that office cannot be walking or traversing streets distributing wheelbarrows as a token. You are not a leader who will enslave our young people by giving them wheelbarrows but not telling them what to do with it. They know what to do. You will be a leader who will envision the future of this country, but this country will be a better place for our young people.